بسم الله الرحمن الرحيم وجينا لمنيزي مونغو مينجي ورحمة من يكرهيمو الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, aliyewafanya malaika kuwa wajumbe wenye mbawa mbili mbili na tatu tatu na nne nne. Uzidisha katika kuumba pendavyo. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dih wa huwa al-azizul hakim. Rehma ambayo Mwenyezi Mungu anawafungulia watu hapana wa kuizuia, na anayoizuia hapana wa kuipeleka isipokuwa yeye, naye ndiye mwenye nguvu mwenye hikma. Ya ayyuhan nas udhkuru ni'mata Allahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzukukum min as-samai wal ard la ilaha illa hu فَأَنَّى تُؤْفَكُونَ. Enyi watu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu, ati yupo muumba mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu anayekupeni riziki kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Hapana Mungu ila yeye tu, basi wapi mnakogeuzwa? Wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'u al-umur. Na wakikukanusha, basi walikwisha kanushwa mitume kabla yako, na mambo yote yatarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhan nas inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakumul hayatu ad-dunya wa la yaghurrannakum billahi al-ghurur. Enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, basi asikudanganyeni maisha ya dunia, wala mdanganyifu asikudanganyeni juu ya Mwenyezi Mungu. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. حكيك شيطاني ni adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui, kwani yeye analiita kundi lake liwe katika watu wa motoni. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. Waliokufuru watakuwa na adhabu kali, na walioamini na wakatenda mema watapata msamaha na ujira mkubwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Surati Fatir imeteremka Makka. Sura hii imefunguliwa kwa kumsifu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi bila ya ruwaza, mwenye kuwafanya malaika kuwa ni wajumbe wa kuwatuma kwa waja wake. Malaika hao wana mbawa za idadi namna mbalimbali. Fadhila yoyote anayowapelekea watu hapana wa kuizuia, na anayoizuia hapana wa kuipeleka. Mwenyezi Mungu anawataka watu waikumbuke neema, kwani hapana muumba mwingine aliye pamoja naye wa kuwapa riziki, wala hapana Mungu pamoja naye wa wao kumwendea. Na watu wamekanusha wito wako, lakini wewe unayo mazingatio kwa yaliyowapitia mitume waliotangulia, nawe unayo ya kuwaliwaza kwa tulivyoahidi kuwa watarejea kwetu. Na wajibu wa watu wasidanganyike na dunia na mapambo yake,
na asiwadanganye sheitani, na shauri yake ni fupi, haipinduki kuliko kuwapelekea hao wafuasi wake kwenye mangamizo. Na mwenye kumfuata atamuongoza ampeleke motoni, wala hawawi sawa mwenye kumpambia shetani vitendo vyake viovu na aliyemwacha. Ilivyokuwa shani ya watu ni hiyo, basi usisikitike kwa kutoamini kwao, kwani mwenye kuyapeleka mawingu na akahuisha kwayo kilichokufa, atawafufua wafu kwa ajili ya hisabu na malipo. Mwenye kutaka nguvu atafute nguvu kwa Mwenyezi Mungu, na mwenye kutafuta nguvu kwa mwinginewe atamdhalilisha. Na vitendo vya waja vinapanda kuendea kwake, yeye basi huvikubali vitendo vya waumini na huviangusha vitendo vya makafiri. Na dalili ya uweza wake kufufua na kukusanya siku ya kiyama ni kuwa akamuumba mwanadamu kutokana na udongo, kisha kutokana na tone la manii, tena akawafanya mwanamume na mwanamke. Wala mwanamke hachukui mimba wala hazai ila kwa ujuzi wake. Ameumba utamu na chumvi, na katika vyote hivyo unapata riziki. Na akauingiza usiku katika mchana, na mchana katika usiku. Na akafanya jua na mwezi yatii kila kimoja wapo kinakwenda kwa muda maalum. Muweza huyu ndiye Mungu wa haki, na hao wanaoomba badala yake hawamiliki, na wakiitwa hawasikii, na wakisikia haajibu. Na siku ya kiyama hao wataukataa ushirikina waliowashirikisha na Mwenyezi Mungu. Na yeye ni muadilifu, amembebesha kila mtu amali yake, na wanaelekezwa mitume wa wakusudie kwa wito wao wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, na kazi ya mtume ni kuwaonya watu wake, na hapana umma wowote ila ulipitiwa na mwonyaji. Sura tena inarejea kwenye dalili za uweza kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa maji yanatokea mazao ya kila namna, na katika mawe ya majabali yapo namna mbali mbali, mieupe, nyekundu na nyeusi. Na watu na wanyama pia zinakhitilifiana rangi zao. Yote hayo yanapelekea kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Na mwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu alichomrithisha aliyemteua ataingia peponi astarehe humo. Na mwenye kukufuru ataingia motoni, hakuna mwisho huko wala kupunguziwa adhabu yake. Atataka arejezwe duniani ili atengeneze vitendo vyake, naye alikwisha pewa muhula wa kukumbuka lau kuwa ni mwenye kukumbuka. Na aliwajia mwonyaji. Na yeye subhanahu amekufanyeni ni warithi wa waliotangulia katika ardhi, naye anaizuia mbingu isiondoke. Na wenye inadi waliapa kwamba akiwajia mwonyaji hapana shaka watakuwa waongofu zaidi kuliko waliowatangulia. Alipowajia wakatakabbar, basi vitimbi vyao vikawaangukia wenyewe, na wao hawakumkadiria Mwenyezi Mungu anavyostahiki kukadiriwa. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angaliwachukulia watu wa duniani kwa wanaoyafanya, asingelimwacha mnyama yeyote, lakini akaakhirisha mpaka muda wao ukifika, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake. Anastahiki sifa njema ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndiye aliyezifanya mbingu na ardhi zikawa bila kuapuruaza ya kuiga mfano wake. Naye ndiye aliyewajalia malaika kuwa ni wajumbe kuwatuma kwa viumbe vyake. Wao hao wana mbawa za idadi mbalimbali, mbili mbili, tatu tatu na nne nne. Yeye huzidisha katika kuumba kwake kama atakavyo kuzidisha. Hashindwi na kitu. Hakika Mwenyezi Mungu ana uweza mkubwa juu ya kila kitu. Mwenyezi Mungu akipeleka rehema kwa watu, rehema yoyote ile iwayo, ikiwa ni mvua au neema au amani au hikma, hapana mtu yeyote awezaye kuwazuilia na kuwanyima. Na chochote katika hivyo akikizuilia yeye, basi hapana mmoja awezaye kukifungulia isipokuwa yeye mwenyewe. Na yeye ndiye mwenye kushinda ambaye hashindwi, mwenye hikma asiyekosea. Enyi watu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zizo juu yenu kwa kuzishukuru na kutimiza haki yake. Na mkiri hayo yaliyotokea ndani ya nafsi zenu, ya kwamba hapana muumbaye isipokuwa Mwenyezi Mungu, ambaye anakuruzukuni kutoka mbinguni kwa zinavyoviteremsha na kutoka kwenye ardhi kwa vinavyotoka humo, ambavyo vinakuleteni uhai wenu. Hapana Mungu isipokuwa yeye anayewaruzuku waja wake,
basi ya waje mnavyogea uzo mkache tauhidi ya muumba wenu na mwenye kukuruzukuni mkaende ya kumshirikisha katika ibada yake. Na hao makafiri wa kaumu yako wakukadhibisha kwa uongofu uliowaletea, basi wewe wastahamilie, kwani mitume wa kabla yako walikwisha kadhibishwa vile vile na wakavumilia kwa walivyokadhibishwa mpaka wakashinda. Na mambo yote yatarejea kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu juu ya mambo ya kufufuliwa na malipo na ushindi ni haki ya kweli. Basi msiache dunia ikakuhadaini na akhira, wala shetani akakuhadaini mkacha kuwafuata mitume na akakupeni tamaa kuwa mtasamehewa na hali huku mnaendelea na maasi. Hakika shetani ni adui yenu wakale, msihadaike kwa ahadi zake. Na nyinyi mchukulieni kuwa ni adui yenu, kwani hakika yeye anawaita wafuasi wake wapate kuwa watu wa moto wakao kwa nguvu, na wala hawaiti kwa jinginelo. Wanaomkufuru Mwenyezi Mungu na mitume wake watapata adhabu kali, na wanaomuamini Mwenyezi Mungu na mitume wake na wakatenda mema watapewa kutokana na Mwenyezi Mungu kusamehewa madhambi yao na ujira mkubwa kwa vitendo vyao.